vyama vya siasa mpaka viheshimiwe. Wewe kama umelichaguliwa na chama cha ODM, wewe umefunga ndoa na ODM kwa miaka mitano, utabaki ndani ya ODM, utatetea sheria ya ODM, utafuta amri ya ODM, mwongozo ya ODM mpaka baada ya miaka mitano, sio? Manake wanachungwa ndio walikuchagua wewe. Kama ulichaguliwa kama mwana Wiper, wewe ni mwana Wiper. Kama ulichaguliwa kama mwana Jubilee, wewe ni Jubilee. Kama ulichaguliwa kama Uda, wewe ni Uda. For the Kenya, for Kenya. Kama ulichaguliwa kama ANC, wewe ni ANC. Umefunga ndoa kwa miaka mitano, mpaka ufuate mwongozo na sheria ya hiyo chama. Lakini ikiwa kama wewe huko katika bunge au wewe ni MCA, na wewe pale chama imetoa amri, imesema hii mswada inakuja kwa bunge, hii maneno inakuja kwa bunge, uchaguzi kwa bunge, sisi kama wana ODM tutapiga namna hii, wewe huna chaguo lako mpaka upige vile ODM inataka. Hiyo ninafanyika hata katika House of Commons kule Ulaya, kule Congress kule Marekani, kila mahali ambaye kama party democracy, you must follow the party whip. Lakini kama wewe chama inasema hii mswada tunapinga, na wewe unakwenda kuunga mkono, wewe umevunja sheria ya chama, unakuwa the whip. Unafanywa nini? Kwa nini? Sasa kama hawa chama imesema hii mswada ya kuongeza ushuru tunapinga, kama ODM tunapinga, kama Azimio tunapinga, wewe ni mbunge wa Azimio na unakwenda kuunga mkono, wewe ni mpumbavu. Sio ni nini? Kwa nini? Chama ina haki ya kufanya wewe nini? Kuchukua hatua ya adabu. Chama inaweza kuchukua hatua ya adabu. Wewe unatoka hapo unakwenda kufanya kitendo cha usharati, tendo cha umalaya, na ile chama ambayo ni dini yetu, ati wewe unakwenda kutafuta maendeleo. Maendeleo gani? Maendeleo gani? Wewe umekuwa malaya ya kisiasa, umekuwa mkahaba, umeenda pale kinyume ya vile wale watu wako ambao walikuchagua. Ati oh, mimi natafuta barabara, ati mimi natafuta sio hospitali, mimi natafuta nini? Hakuna barabara na kwenda kupata kwenye ikulu. Wewe sasa umewacha msimamo ya chama chako, umeenda kwa upande kingine. Wewe mpaka uchukuliwe hatua ya kinidhamu. Chama ina haki ya kutudia wewe hatua ya nini? Ya kinidhamu. Hiyo. Lakini wewe sasa unasema mimi nimetoka katika ODM, lakini nitakuwa mbunge miaka mitano ijayo. Hiyo yako, hiyo yako. Tutaonana na wewe. Tutaonana na wewe. Kama umeshika makende umekuta kama imejaa mkono yako. Utoke nje. Wanasema ati maneno itaenda mahakama, tazunguka miaka mitano, mimi nitamaliza tu katika bunge. Hata hiyo mahakama tunakuja kufuata wewe. Hiyo mahakama tunaleta marekebisho. Wale majajes ambayo wanakaa na hiyo namna hiyo, tutahakisha wametoka. Tutawatoa. Manake we cannot sit and tolerate judiciary trying to undermine multi-party democracy in our country. Kwa wale ambao ni wanakuwa ni majajes ambayo wanachukua hongo, kwa hongo.